Yeah.
jamwana kondoo twa damu upake mimo ya milango nitapita Misri usiku niuwe wazaliwa wa kwanza. Bibi arusi usalama.
leo Kristo mkombozi alikufa 95 tumimbie Bwana kwa furaha. Amen, amen. Kabla hiyo naomba watusomee Zaburi 81:1 mpaka 4. Aliyepata neno la kuimbia wimbo huu kwa haraka haraka sana. Zaburi 81:1 mpaka 4. Ningependeza tuimbe wimbo wote kwa pamoja, lakini aliyepata anaweza kutuimbia wimbo huu. Zaburi 81:1 mpaka 4. Semana moja moja mpaka nne. Mwimbieni Mungu nguvu zetu, nyimbo za furaha. Mshangilieni Mungu kwa Yakobo. Pazeni zaburi, pigeni matari, kinubi chenye sauti nzuri na kinanda. Mwanamo wa mwezi, wakati wa mbala mwezi, siku yetu. Kwa maana ni sheria kwa Israeli, ni hukumu ya Mungu wa Yakobo. Ndugu tuimbie tena. Naona watu wanasikia, watu wangesikia. Mwimbieni Mungu nguvu zetu, nyimbo za furaha. Mshangilieni Mungu wa Yakobo. Pazeni zaburi, pigeni matari. Amen. Kinubi chenye nyusi, chenye sauti nzuri na kinanda. Amen. Pigeni panda mwanamo wa mwezi, wakati wa mbala mwezi siku yetu. Amen. Kwa maana ni sheria kwa Israeli, ni hukumu ya Mungu wa Yakobo. Amen. Na maneno mengine, sheria ya Mungu wa Israeli ni kumwimbia. Amen. Ni kumsifu. Amen. Kwa gitaa yani yenye nyuzi 10. Amen. Nani anaye? Amen. Hiyo ndio gitaa original ambayo Mungu mwenyewe aliumba. Yeye ni mtukufu yeye.
matembe ya nuru ni kwa Bwana. Amen. Matembe ya nuru ni. Amen. Matembe ya nuru ni. Matembe ya nuru ni. Nuru ni kwa Bwana. Tunayo furaha zaidi, hebu tufurahi zaidi.